Anakwambia ingia WhatsApp. Ukiingia WhatsApp nitumie picha yako hapo nikuone. Anamtaka nini huyo? Sasa mimi nitamfanyia fitina hame pale. Sababu nimechoka. Alafu mwisho wa siku tukaanza kupiga watu wao kina Shibangu Kayemba, wagomvi, sijui wanapambano, sitaki mimi lawama hizo, sitaki. Vipi mbona kwa hivyo? Abogojo, mbongoresha. Sister, unajua leo mipango yangu haiko poa. Nimeenda kuforce mazingira yangu lakini naona hayako vizuri. Sasa nilikuwa na ombi moja kwa sababu nimekuona sister yangu hapa na hakuna kinachofeli. Nikasema bwana unistiri mchana wa leo. Unistiri kivipi? Yaani ukipika msosi na mimi unisalimie mdogo wako. Sababu sielewi dada jua linawaka. Sio mchezo. Bania inakupa mia. Alafu nimekumbuka kitu. Hapa leo kuna tukio kubwa limetokea, umesikia? Ayayayayayaya. Kuna yule bodaboda anamuita nani yule ambaye anainuaga matairi juu anatembeleaga zile rimu. Anaitwa Matuga. Matuga amefariki. Wewe una uhakika? Matuga amefariki. Mimi mwenyewe sijaamini. Niambie stuka kama ulivyostuka. Mimi natoka kwa mishemishe zangu, nafika pale nakuta ubalozi wa Yuan pale, madega ya kivita, magari ya kuwasha sabuni za magadi wamejazana pale. Watu kuniona mimi kasambala. Vipi jamani? Bwana Matuga amefariki. Nikasema binadamu bwana kuzushiana vifo itakuwa kama mambo ya Instagram. Nikasogea pale nikakuta kikanga mtu kafunikwa pale kimeandikwa shemeji funika paja mkwaju waja. Nikasogea nikafunua pale kumwangalia. Ni Matuga maskini ya Mungu. Ya Rabbi, RIP. Nikasema huyu jamani wamemuua muaje? Ikabidi nifungue kanga nzima kumwangalia maskini ya Mungu. Wamempasua hapa. Alafu kama kuna nyama fulani hivyo wameondoka nazo. Kama sio figo itakuwa kama maini hivyo ameondoka naye. Watu wakafanyaje sasa kafariki kagongwa na gari au imekuaje? Au kaumia na pikipiki yake? Kitu cha ajabu wavomua kikatili. Simu yake wamemwachia mwenyewe K7 yake imepasuka kioo kwa pembeni. Alafu pia bado wamemwachia pikipiki yake. Iko vile vile maskini ya Mungu. Jamani watu wanalo ngumu nyinyi. Watu wanaua da. Lakini hizo ni mpya ambazo ziko. Ila kikubwa bwana usinisahau. Unasaidia. Alafu ifanye kama hujaona kitu. Hivi ni kweli wewe ndio unahusika na haya mauaji? Nilikwambia sihusiki. Utaamini?
Sura una sura una shape una atakupe atakupenda nani wewe. Baby, I'm shooky. No, I'm my only one. Oh, yeah. Sula, Sula, una. It's gonna lie on my planet, right? Karibu. Eh bwana sikilizeni jamaa nikwambieni. Huko choni hivi bwana ukutekenyesi utasukuma na maji. Lakini kuna vitu vingine vya ajabu kabisa na kuna si damu. Kwani inakuaje? Madam mzee mnaoingiza msingi sasa si mwisho wa mwezi. Kuna nini? Salama. Swali. Wewe ndio choo kinakuhusu hichi. Sasa imekuaje huko choni mbona unamimilia midamu nini? Aha, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza unanikosea ndugu. Unapokuja unanishtumu moja kwa moja, eti unanifesa unaniambia bwana uko chooni siyo kuna midamu kuna nini mnaleta watu zenu. Yaani mimi bora mademu wenu wabovu mnaoleta mwisho wa mwezi kila siku. Unanikosea ndugu yangu. Sasa nakosea kitu gani sasa? Yani, midamu kibao kule bora ningekuta ataki nyesi ningesukuma na maji kingeondoka mimi nifanya yangu. Lakini damu damu inakuaje? Sasa labda tu mimi nikupasukie kwa sababu mimi bwana fiji langu aliandishi. Mimi nakuchana live. Mtu ambaye mara mwisho kutoka chooni ambaye unafoka sasa hivi kama unamfokea. Mimi mtu mwisho kumuona ndugu yangu. Labda nisifiche. Nani? Basi ambiwe sasa simwambie jirani yako hapa na hapa na shule kumwambia bwana huyu. Sisi tunakwenda chooni sisi kule kuchafu kama vile bwana. Nani mimi? Sasa unashindwa kumwambia huyu. Sasa kama unamweza, wewe mwambie bwana unaacha midamu na hapo kama umesema sijui anaenda mwezini, sawa. Wewe mwambie. Na bwana ongea mimi na wewe, umesikia? Sasa sasa kuya kuuza mambo. Sio mimi. Tushuke tempo tuongee taratibu taratibu. Kama kule chooni kumeharibiwa, twende tukapige deki. Unakopa nini kumwambia? Kwa hiyo wewe unasema huyu bwana ndani huyu ndo kachafua choo. Taratibu basi. Sio taratibu. Kama unamwambia, wewe mwambie bwana Bosco, wewe ndio unamwambia kwamba mwenzio amechafua choo. Sasa balaa, tulia kwanza. Kama amechafua choo, wewe mwambie. Sio kama kachafua, kama vipi basi tuungane tukapige deki. Tuungane tukapige deki nani? Mwambie ndugu yangu. Sisi hatumuogopi. Muogopi. Sawa. Tuende tukapige mbona ondoka. Kwenda kupiga deki wenyewe. Sia. Mambo gani haya? Halo. Sara. Hebu tulia kwanza. Mbona unakuwa hivyo unalia? Mimi hayo mauaji nimeyasikia. Mbona amekuwa amekugusa sana wewe? Sara. Sara. Mbona makofi tena? Wewe, unasikia mimi baridi si ndio? Watu wadogo wanakuja wanatamba alafu unapokea simu za kidoya. Unakuja kapi mimi? Sina kia kwa sala. Wewe unakuja kapi? Unachukua baridi? Eh? Sina kia kwa sala. Unachukua baridi? Sina kia kwa sala. Unachukua baridi? Unachukua baridi? Unachukua baridi? Unachukua baridi? Unachukua baridi? Unachukua baridi?
unakusaidia shamba. Muone sura hii. Hii sura la baba nitakuua. Wewe nitakuua. Alafu mna mshamba wote nitakuua. Wewe nitakuua. Sofia, Sofia. Wewe. Wewe. Niangalie. Niangalie vizuri. Nitafanya tukio ambalo ndio kufanywa. Sawa. Wewe, ni mafia. Shamba hili, kani badili unachukua niko poa. Mimi nalomba kwa. Na kulea tu hapo mtoto unakula, uji mimi nafanya kazi leo na tu anaishi. Unaletea pesa kishamba, mimi nitakuua. Wala mimi siongee sana mshamba hili. Siongee sana, nitakuua. Rudi, wale mmeangusha. Shamba hili. Nenda mmeo na mmeo. Ni mmeo. Ndio mmeo. Ungeendelea kushika kwa shamba. Na kusema mmeo. Hapo ndo kesi mzoa shamba tu. Kuda. Sasa ndakuua. Nimesema tukisi na kuchana. Nitakuua. Nitamee. Shamba hapo sasa nisikilize. Una kama basi zako ndio tunikuwa. Unapigwa simu. Unapigwa simu. Wala. Shamba wewe. Nitakuua. Mama mwenye mzazi kanisusa nitakuua. Wewe. Nitamemea. Nitakuua. Mungu nitamee rudi tena. Yeshimu sana jua usinichukue ni baridi jua. Mimi huni afresh wa tikeri. Basi miangu basi rudi. Nitakuganda. Wewe. Mungu basi. Basi, na kutaniwa basi. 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 Afuna shule ya baridi kibaya ambacho nyewe kufanyiwa. Sasa unaona kakao unaona mimi naenda na utizangu afuna shule ya baridi. Utakunikoni kunipoteza mimi kwa machizi hapo. Na gani sina samani kwa machizi hapo. Niuze basi. Mshamba wewe. Maisha ni magumu afu anachukua baridi na tekelezi. Sisi tushafanya sana wala mbaya. Afu anachukua baridi. Wewe ndio nimesha kunyuma ikoje? Leo tembo bora ndio mimi si vipi wewe? Wewe. Wewe. Shamba wewe. Wewe ndio nikuta na akili za usiku ningekuua afu ningejichekecha. Shamba wewe. Alafu rudia tena hapo waambie kabisa. Wewe mimi ndio tunchiki sio simu zako sio mwanzo. Sio mwanzo. Nitakuua. Ula msamba mbele ya miaka mingi atoje kulimba ulembe. Sheria. Alafu tikeni hapo epingu. Mimi basi nimeurudi nimekosa. Unacheza wewe. Maisha yako tulia hapo unacheza. Shamba wewe. Mwenyewe wakati natoka kazini nikasema leo lazima nikuone. Nimekusikia na nini kubize. Mambo mengine. Naenda mzuri. Ndio hivyo. Na karibu. Lazima tutaendelea na sababu kwa kwanza. Yo. Kweli na kweli sasa ndio nasikia nakumbuka. Kwa sababu yangu. Kwangu hiyo haina shida kwa sababu najua ni majukumu yangu. Na kiukweli lazima nitimize majukumu. Sio mwanadamu. Na ukiangalia mimi na kabisa. Oya, vipi askari?
Wala nyi washikaji mtu ananikunja hapa ananichukulia vyangu afinyi mmeuchuna tu uongo. Ah blaza kiambo ni kwa stare zake hapa au sio? Sio nyi mmoja kwa stare zetu au mmoja kwa stare zako na mchukua mke wangu shauri yako usitambie kama hiyo. Sio stare mwanangu kama wewe huyu anakuja mtu hapa anamchukulia sisi tunabidi tukusaidie. Sasa wewe umekuja umekausha tu maana yake nini sasa? Ah mimi usinisaidie baba kwa sababu mimi najiweza si unaniona mimi hapa mwezi au unasemaje? Eh tembea babu tembea. Poa bwana. Tembea bwana. Iba yenyewe ina company wala nini yeye?
Mimi ni mkulia damu yako ujue. Najua, na hiyo ndo maana ya upendo. Sasa ngojea nikupe kitu ambacho kipo ni exclusive. Exclusive. Kwani ulisha chekechea? Exclusive. Exclusive. Ehe, umesikia basi za huyu dada hapa nyuma alifariki leo. Kimetokea nini tena? Akwambia nani nawe mbea? Mbea, wewe unakuja hapo mimi? Mbona kama hivyo? Dada amefariki jamani, alafu amemuua vibaya. Nani kamuua? Mkata makalio yake. Kasambala. Na baadhi ya nyama hazipo. Yaani haya matukio yanavyoshangaza katika mtaa wetu. Mbona mengi mengi ya matukio sasa? Yaani mimi ananivuruga akili. Alafu sasa kinachonichanganya mimi, kila napotoka kwa mishemisha zangu, njia ninazopita ndio nakutana nayo. Alafu sasa nikifika pale, watu wananishangilia. Kasambala, kasambala, njoo kagua. Ndio. Nikifika na kagua, lakini ile tukio limezidi. Haki ya Mungu na kwa huyo alomkata makalio mwenzake huyo hajaoa huyo. Sijajua sasa. Sasa mimi kinachoniumiza kichwa, yaani hili tukio linazidi kunivuruga kwa sababu haya matukio yanashamili mtaani kwetu. Yashakuwa mengi mno. Alafu bora mkate sana paja. Wewe mkate matako na tuweka matako. Ah, wow, akbar. La ila ila la. Ah, imezidi jamani. Ah, sasa cha kufanya? Cha kufanya wewe, cha kufanya unachotaka wewe kufanya. Ningia ndani kwako, tandika kitanda chako, tega shuka, chukua shuka lako jifunike lala. Au utaletea yale yalokatwa yale. Au kwa nini? Ah. Sasa inakuuliza shemeji vipi unaniambia yupo kama hayo. Yenge unamaanisha nini? Wewe bwana acha tu. Ndio hivyo tumeolewa tu na nakufanya kile yule bwana mwenzako. Sijui nikwambie nini. Yupo kama hayupo. Ajambo lakini kitu. Msichana mrembo kama wewe. Kuolewa. Sina la kufanya, inabidi nipambane.
Yani sina la kufanya. Lakini mimi mwenyewe baba nimemchoka, unajua nimemchoka. Yani nimemchoka ila ana fujo fujo tafarani nimemchoka sijui nifanye nini. Kuolewa sio tatizo shoga yangu. Ndio. Kuna lijamaa yule lipo pale. Mvulana mmoja ni mzuri, mwembamba, mweusi. Leva boda boda. Shogangu wapo wapo kwanza. Nisije nikauka mkojo nikakanyaga mavi. Huyo mwanaume ana hela au kwanza maboda boda mimi naona kama ndo wale wale na yule mwanaume wangu sawa sawa. Mavi. Sasa kuswela hilo tu. Sasa nitamleta mtu. Hapo unapata shida afu tena nikuletee mtu akupe shida. Kweli shogangu? Ndio hapo sasa. Maana nisi. Ana hela. Kwanza nikaje. Mambo kama hayo sasa ndo napenda eh. Unaona? Kolea sio mwisho wa matatizo ndugu yangu. Upo. Nitakufanyia mpango. Sasa shogangu. Mimi nikuache. Basi poa nifanyie mpango shoga yangu. Ah, mimi tena. Nilete mimi afu nishinda kukufanyia shoga yangu. Ah, unaondoka. Kumbe unajipia tena bwana. Wewe baki tu tunakojua mke wa mtu. Shoga yangu akinikuta sipo hapa atanyanyua zile rasta hatari. Eh? Wewe nenda tu. Haya poa. Basi unipigie. Ah, nakupigia shoga yangu. Safari njema. Jamani, ndio madam shoga yangu. Kweli. Asante. Eh, jamani, tujatengeneza sasa hivi. Aya bwana si tupo. Poa, bye. Bye. Kuna mambo yananichanganya kidogo. Mambo gani? Kwa sababu kibiashara. Biashara. Mambo yako sawa. Niona, ile panga la nini sasa? Ah, mwa kiba. Yaani lazima tu ni wao kubali uenda kuchinja mtu kule. Na kwa mimi kuna matukio yote nafika ndo huyu, yaani huyu. Kweli bwana. Mipanga na hapo ndo kaondoka na panga. Kuzile zitu ndio.
ni damdamu kuchoni. Yani huyu jamaa huyu ndo muuaji mambo yote mimi nakwambia usikumfungie kazi tu ndio huyu. Usiniponze mimi simu. Bwana. Sasa ndio mzalendo. Yule anachinja. Huyu kashauka. Mwangalia kuna mambo mabaya. Mheshimiwa, karibu mheshimiwa. Mama. Asante, marahaba za saizi. Salama kwema. Kwema, naona mmetulia. Naona leo mmetutembelea kidogo. Si mchezo, lazima niwatembelee, tembelee si unajua tena. Na kampeni zinakaribia hizi. Umeona? Nataka mnichague tena. Mama mimi nakupa. Ah, mimi nakupa. Unaenda umepata. Ah, nitashukuru sana. Mimi nenda kwa mbele kabisa. Umeona? Nikupakula. Ah, tena mimi nakuamini. Mbele. Mheshimiwa, nataka kuuliza swali. Kwa nini waheshimiwa wengi wagombea nasemea wanyeviti, madiwani wa bunge mpaka ngazi ya urais? Wenye viti hadi mabenchi mbona sahau? Ngazi sina kwenye mabenchi wenye viti kwa. Umeona bwana? Mimi ninachotaka kuuliza ni kwamba wakati wa kampeni wakina mama mnapenda kuwaeka mbele. Alafu kina baba huwa tunasimamaga nyuma sana. Alafu bado huwa mnaongeaga kusema wakina mama hapa mbele mtanipa. Kina baba huko nyuma. Kweli kabisa. Usibishe mwenye kiti. Wakati wa penseli. Wakati wa penseli ndio mnaofanya, wakati wa kampeni ndio mnaofanyaga hivi. Kilinda kwanza nikwambie. Si unajua wakati wa uchaguzi misemo lazima iwe mingi. Kweli. Ili mradi tu yani ya ku. Si unajua tena. Changamsha wananchi. Wananchi wachangamke wajue. Alafu mimi nilikuwa namuulizia Nagwa. Hiyo namba mama ni ngumu. Yaani hiyo namba hiyo kwenye vijana wanasema kwenye dugu umeliwa. Namba tena wa nini mwenyekiti? Kwa sababu yule bwana mwenyekiti kwa nini tunashangaa na tukwambia namba ngumu? Yule Nagwa. Yeye huwa hajui hata mwenyekiti wewe ofisi yako iko wapi. Huyo Nagwa anamzungumzia yeye akikanga hapa anaongea maruga ajabu tunamsikia tu akiwa anafua pale. Ula sijui mbele nyonga sembe umefanyaje miaka mingi sijui kufanyaje? Baba anasema hili vitu la mtumba sijui sura ya baba nitachinja mimi nitachinja watu. Sasa mimi nilikuwa na mzigo wake hapa. Aha. Nilikuwa na mzigo wake nataka nimpe. Basi. Kwa hiyo kama katoka labda wenda mnajua kama yupo dukani atarudi au basi nikuachieni. Mheshimiwa mwenyekiti kama hela zake zipo nipe akija mimi. Hata mimi nitampa hizo hela. Anipe mimi. Alete kwangu mimi. Mimi rafiki yangu sana kwa Managwa. Sio hela. Hii barua. Barua rafiki yake sana kwa Managwa. Yaani hiyo barua imefika barua. Mpe huyu rafiki yake. Yaani huo mzigo ni barua. Barua yake. Sio hela. Huyu anabaki mbaichi. Kwa hiyo chochote kitachokuja ndio kwa namkabidhi huyu. Kuna bwana.
Chukua wewe. Hakuna. Wewe hapa unatatua hapa. Na nago mwenzako anatatua. Kwa nini usipokee hivyo? Hii barua tu anaitwa serikali ya mitaa. Ni akija ni kitu tu cha kumpa kumwambia bwana barua yako imetoka serikali ya mitaa. Na mwenyewe anajua kwenye kwamba hiyo ni barua. Lazima ajue. Ukimpa tu hii barua, yeye mwenyewe atajua. Lazima ajue naenda tu. Kitu cha kawaida tu. Hakuna hela humo ndani. Hakuna hela. Hamna hela humo. Wewe kaja kusema hakuna hela humo. Hamna hela bwana. Hamna. Angalia vizuri. Hamna hela. Wewe akija wewe mpe tu barua. Jamani napokea mimi. Pokea. Napokea mimi jamani. Mwenyekiti ananipa hapa hadharani. Pokea kwa roho. Mwenyekiti unanipa. Napokea. Unanipa hadharani. Tuna na mimi nashuhudia mwenyekiti unatoa mwenyekiti unatoa. Hamna hela. Ni barua tu. Hamna hela wala usio. Kwa hiari yako mwenyekiti unanipa. Umeiwa hiari yako unanipa. Shahidi ndugu yangu. Shahidi mimi anaipokea barua. Unanipa barua. Mpa. Umenipa barua. Ndio kweli. Hataki zahama. Hamna shida bwana. Barua tu ya kawaida tu. Akija wewe mpe tu mwambie imetoka serikali ya mtaa. Na wote mmeshuhudia mwenyekiti kanipa hapa hadharani. Barua ndio hii hamna hela. Basi akija wewe mwambie tu barua imetoka serikali ya mtaa yeye mwenyewe ataifungua, atasoma, atajua kinachoendelea. Nishike mama. Usiwe na wasiwasi. Nishike mama. Sawa. Haya haina tatizo. Ah, mimi naenda. Ah, haina shida. Hiyo imefika. Atampa huyo ndugu yangu. Atampa wote. Unaona barua hiyo? Mpaka barua kaleta mwenyekiti mwenyewe. Sasa hiyo nishike mama, nishike mama. Ndio anaitwa. Huyu atakuwa muuaji tunagwa. Ama lolote hii anaitwa hii. Barua hii utakuja kumpa hii. Nani yule utakuta huyu? Kwani unamkupa kitu gani yule mtu? Mimi nimekaa mkoleni bwana. Sisi wenyewe inaweza kwanza tu tuhudumia raia wetu. Yule sio mtu mkamati zenyu wawili. Wewe mimi siwezi kumwambia Nagwa eti barua yako hiyo hehehe. Halo babu unacheza wewe tena. Wewe muoga. Mimi sore na timu yenyewe. Mimi nitamkamata mwenyewe eti kwa mkono wangu ndio atoki. Eh, ni kweli. Nagwa kama nani bwana bila kama nani. Anafungua hadi kwenye kiti hapo. Ah, mimi na mwisho siku tunaonekana wote sisi. Oya vipi askiwa? Ah barida niambie. Shokali. Tonge nyama. Utawala. Eh kama kawa. Naona umetula afsa. Ah si unajua. Ah afu nimekaa kinyonge bora ulivoibuka mwanangu. Vipi? Yanaenda? Sure. Au sio? Yeah. Sema unajua mimi mwanangu sana. Ndio mimi najua. Afu najua mimi naishi kwa akili afu naishi kwa mambo akili zangu mezishika mwanangu. Kuna mazingira ambayo mimi sasa hivi nakuwa sielewi afu naona kama manjegeka. Yapi? Utakuja kuwa mtoto wa watu afu mimi sitaki ya mambo. Kwa sababu gani unajua? Yeah. Mazingira ambayo mimi nimemwekea mazingira magumu afu dakika za mwisho akaja kuamini kabisa huyo jamaa mafia. Yeah. Si unajua? Sasa mimi nilikwambia. Mimi nilikwambia. Yaani hivyo maana yake ni hivyo. Yaani hivyo. Hivyo. Yaani sasa hivi yule demo atakuwa na kurespect ile mbaya. Tula basi. Sijamaliza na jamba jamba vitano nashtua maadui bado tula. Sasa hapo atende. Tulia nimalize basi. Maliza sasa. Usinikate kimba kati nikochoa. Maliza. Unanisoma afisa. Kode kaza mwisho ile mimi mwenyewe nakuwa sielewa afu na manjegeka. Mtoto watu mwe ndani mwanangu sikuficha ni manjegeka. Kila nalomuonyeshe mtoto kweli anakubali afu anasanda. Si unajua dini unaona ah huyu imekuaje tena afu ile mazingira yenyewe bado kama haya madogo bado sijamaliza. Bora mimi nitule nifanye tu mazingira yangu baridi barafu. Mimi nakupanga unataka kufeli Nagwa. Utatulaje sasa? Yaani yule demu afu asema mimi nikwambie kitu kimoja. Yule demu ukimwona kama mbaka ndo anajifanya anazima, jua ndo anaelewa mikunjo. Ah sio kweli. Mimi si nakwambia. Yaani ndo anaelewa misunjo. Sasa cha kufanya ujue mwanangu, limebaki tukio hili. Moko. Mamangu tena mimi nasaidia nilo kilipiga tu. Ah. Eh, unajua kunishika akili wangu. Afu mwanangu wewe umefanya flash nini ili la kumalizia malizia ili hapa finishing final decision nini? Hii kushina hili ndio unaona mbwela. Sikiliza mwanangu afu mimi nakuelewa. Sema sana tutasikia kaza mwisho tunakujana heshima. Sikiliza. Sikiliza. Unapeleka kwanza nipate. Sikiliza. Wewe nisikilize mimi. Baridi sikiliza. Afu kuna wakati lazima uheshimu mwili wako. Sheria. Usifanye mwili mkubwa leo ndogo. Ula ula. Ndio. Sikuwahi hata siku moja kuitwa kwa mwenyewe. Inaonekana yule muuaji kweli. Mimi siamini katika hilo. Unajua huyu bwana mdogo, huyu dogo huyu, huyu dogo mara nyingi anakuwa na mkwala mkwala wake. Kwanza akija kwanza tundunde akumpeleke kwenye serikali za mitaa. Aise kufanya matukio kama haya sio mwangalia. Mimi kumpiga watoto kama hawa. Mimi.
kwa hiyo ile mechi Manchester mimi ni mwogope huyu bwana mdogo nitakuwa sina akili mimi wewe vipi unachukuliaje mimi sasa sasa unabidi vipi Simba na Yanga mara nyingi inakuwa nani vipi shati yangu iko wapi eti wewe wako iko wapi Kwa kesi mbali juu hapo gari pale gari. Wewe mke wangu yuko wapi nauliza tena? Wewe mke wangu yuko wapi wewe? Mama mtu wewe, mama mtu kwake sivai lakini mimi kwaifanya nini jamani? Mdogo wetu tulia. Unajua mdogo wetu huyu analeta dharau huyu. Atakwambia jamani sema tulia. Tula. Sasa tulia. Wewe tulia nimekwambia tulia. Tulia ndio. Nisimame. Naongea kitu kimoja mke wangu yuko wapi? Mke wake yuko wapi? Nauliza mara kwanza mke wangu yuko wapi? Mke wako ndio kwa serikali za mitaa. Mke wangu yuko wapi? Mke wako ndio. Mtaka na kwangu huyu. Utakuwa kwa serikali za mitaa na barua hii imekuja serikali za mitaa unaitwa. Inawezekana kwa kweli. Inawezekana kweli serikali za mitaa. Ni barua mwenyewe. Wewe mbona nishika? Unanijua mimi wewe? Hapana. Unanijua vizuri. Iangalie sura. Salamu. Angalie sura. Hii sura baba minono 5000 cheko la buku. Wewe mshamba unachomekea unajua naenda blazamene wangu apenda na madem lord. Mshamba yeye. Tulia sijakwambia kama mzee. Umenivalia mimi wani unaumwa macho. Nitavunja. Nitavunja. Kachi mbele. Ameleta. Ndio kaka. Pole. Mshamba yeye. Pole kwa kazi. Tulia. Naongeongea sana, naongeongea taarabu nini unanipa? Barua mwenyekiti. Naweza mkaletoa posa nyo watu wa kiume mnapokea pokea barua zinawahusu hizi. Zinawahusu. Ndauja kuolewa nini, kazeni. Mwakua mnacheka cheka tu hapa, mimi so mchekeshaji. Mwenyekiti anasemaje? Soma wewe shika. Oya changamka soma. Changamka mimi, wewe tulia. Wewe tulia ndiyo. Habari yako mheshimiwa Nagwa. Ngoma Nagwa. Sikia kwambia usome. Umambo usome. Mbona shobo hapo mtu wa kiume? Shatula. Mbona shabokea shabokea sasa utakushubokea vitu vya mbavyo vishobokeki mshamba shatula mimi mwenyekiti wa kitongoji hiki na ku mtakuja kuolewa nyoo watu wa kiume mtu analeta barua hapa afunye mnachukulia baridi barafu kuna jela babu mtu analeta tu barua labda mmeletewa posa nyoo watu wa kiume muolewe afu mnapokea pokea jiangalieni Mdaote nda huja kwa somea kesi kiuni kisera kushina mazingira mbo mimi najua tofauti Mdaote na wachinje ni Yani baridi tu kivyo vyote kama unataka ngumi wa mbwani njo Nini buwana? Na kumuka nilikuandikia barua umpeleke mtumiwa Nikaona kimia fozi totolo hakuna majibu yote. Na ndio maana nikakupigia simu. Vipi? Huyo mtumiwa. Na kati nimekuandikia barua mpelekee mtumiwa. Mtendaji barua mimi nimeipeleka na nimefika mpaka kwao pale. Niko mwanangu asikumkuta, nikawakuta hapa mgaji wenzie. Ikabidi niwaambie jamani, hii barua akija kwa Managwa mtampa. Wakasema sawa, nikawakabidhisha wale wapangaji wenzie barua. Unaita na siara eh? Hiyo sasa shauri yake kwa sababu kama barua tushampelekea tayari ya wito anaitwa hapa. Sasa kama anapuuza hiyo juu yake mwenyewe. Afya. Okay. Sawa, haina shida. Haya mama pole sana. Asante sana mtendaji. Haya bali utokako. Mtendaji kama unavyoona hivi. Haya nilivoje ruhi. Haya tatizo tena nini ndugu yangu? Mwenye hapa tasiele. Huyo mkaka nimekutana naye hata simjui, hanijui. Nimekutana naye pale kanivamia tu yani sijui lengo alichinje hata sielewi ndo amenikata hapo kidogo kwenye siki. Binadamu hana hata huruma pole sana kia Mungu. Isiwe mpenzi wako umegombana huko ndo mna maana si wanawake hivi. Hilo na nitaka niulize. Sija kawa mheshimiwa tena huko mumeo kakukunguta kakukata sikio ikawa shida. Sema ukweli usio kaficha maradhi. Mwenyekiti hakuna na hapa kwa dini langu la Kiislamu sijawahi na wala sijawahi kukutana naye simjui hanijui yule mtu. Lakini cha ajabu tu kanivamia. Naye unaitwa? Naitwa Muslima. Muslima nani? Anis. Unatokea wapi? Kimbagolila. Kimbagolila. Mjumbe wako pale nani? Pole pole. Mjumbe wako nani? Mzee Shabani.
Mzee Shabani, ule Mzee Shabani Mwakasege? Ndi mdo mjumbe na zaidi ule. Okay. Haya, shika barua hii hapa. Utenda polisi kwa chwe. Haya, pole sana. Asante. Mwana bwana, kwa yonu ele. Karibu baba, karibu. Vipi afisa? Asante. Show. Karibu ya show kari. Ola, vipi ni mkumi. Karibu kari baba. Baba, joto kari kweli, joto kari. Baba, umevaa boxer. Unatembea na boxer baba. Oya acha kona basi, niambie nimekuja barua nimekuta zangu maskani pale nimeletwa barua inakuwaje? Baba hata nikikwambia baba nitafanikiwa basi. Hii barua baba tumekupa muda mrefu sana. Baba barua hii tuliandika tangu mwezi wa juzi. Sio barua ya ubaya. Hii barua baba ya kazi. Tumekuangalia tukapokuwa kucheki, serikali ikakona kwamba wewe hiyo kazi unaweza ukaifanya kutokana na afya yako, afya njema. Umeona? Sasa tukoona kwamba tupite ofisini hapa ili mradi tukupe hiyo issue. Niza nikupange kitu kimoja sawa. Niso mtoto mdogo. Alafu dakika za mwisho raia hapa kibao mtaani wapo. Ushanielewa? Raia tika nao wamejaa ile ile mveme. Lakini hizo pigo za kuniambia kwamba unatia mimi barua, serikali imenitoa nifanye kazi, mimi nafanya kazi gani askari? Baba kila mtu ana bahati yake babangu. Kila mtu ana bahati yake. Bahati ya mwenzako usilalie mlangoni. Sababu tumekuona wewe kutokana na body lako na ucheshi na mambo mengine yale ambayo kwamba upendi shida na mtu. Unaona unafaa. Kazi kwa kazi gani? Usinishike babu. Wewe vipi unaongea na mimi unanishika? Samahani. Unanishika unanijua mimi wewe? Corona baba. Unanijua? Baba wewe. Sasa tusameane. Ongea lakini usiniguse. Haya asante. Unaona bwana? Kwa hiyo inategemea baba, afya yangu mimi na afya yako inatofautiana. Wewe una afya njema. Tena mimi mtu mzima. Hiyo kazi ya kulinda godown wapi na wapi baba? Ndio maana ukachagulia wewe mtoto jirani yetu tukaona kwamba unafaa. Tukupe ulaji, maisha yaendelee na familia yako baba. Au tumefanya vibaya? Shoga. Au sio? Wewe ongea babu, mbona unaongea kama ni mbatalabu askari? Wewe unaelekeza kuna mazingira gani nijue kama vipi nichekeche? Mazingira aliyobaki baba samani. Kuna huduma wengine wataka kuja ila siku kwa kusubiri huduma chobingo. Ingia kwenye chumba cha chobingo. Ingia hapo baba. Ingia hapo. Kile chumba kina amani na kila kinako makiti kule baba. Kamsubiri mwajiri. Baba usio na wasiwasi, sio jela wala sio selo. Hiyo ni sehemu salama, uwe na amani nawa. Usijistukie. Subiria tu hapo baba. Mwajiri anakuja kwa simu yake babu. Hana baba. Usiniweke babu. Sikuweki, hao vijana. Anakuja sasa hivi. Ingia utakuta na kiti hapo kidogo. Niangalieni bwana mwenyekiti nao uangalie sometime moja vitu vyako vingine sio naweka mdudu huko nasubiria afu mwisho siku na kwaje unakuja kukuteka. Baba ina. Hivi kujaje tena baba? Muda mchache tu baba sikuweki sana sio paniteka baba. Watu wasijulikana. Na kwambie kangu lazima nijue wewe unaenda wapi. Nisikilize. Sawa. Kosa langu kukuaga au sio kusaka kukuaga, mimi lazima nijue kwa sababu ndugu yako, mimi najua unaelekea wapi. Unayestahili kujua kila kitu chake ni mumeo. Nisikilize nilivyokuambia, sawa? Sawa. Mume wangu anapaswa kujua na vile ndugu yangu anapaswa nijue unaenda wapi. Lazima nijue. Dada, nisikilize basi, nisikilize nishakwambia, sawa? Nisikilize vipi bwana? Nisikilize basi. Tusio tunasumbuana sumbuana. Sitaki habari hizo. Nishakuaga naondoka, amini kwamba naondoka. Nielewe inatosha. Tunu. Vipi? Ndugu yangu. Kwani pesa kumweleza sana dada eh? Yaani kila kati papa. Ya nini? Sikiliza mkono. Anazingua Tunu. Mimi nishamwambia Tunu eh, mimi napatoka hapa. Ananiganda usiku kucha. Unaenda wapi? Mkono. Ni kweli? Mimi mtu wa umri huu kufukuziwa kama nyani jike. Ila kwa sababu wewe mwanaume mwenzangu no sweat. Njoo. Njoo. Niache naongea kidogo na mwanaume mwenzangu. Sister, ingia ndani. Naomba niache mimi. Haya. Kuwa na amani, sawa? Yes. Relax the down. Haya. Dada woyo. Woyo. Huyu woyo. Wewe. Ah basi kafua. Msikia, yule mtoto akiki, mdu kanae chini, mkae mwaongee mwaendelee. Lakini unapompa stress na kunamuumiza, sio vizuri mwanangu. Hamna mkono ujue nikwambia nini kitu mshikaji wangu au sio. Wewe ujue ni ndugu yetu, lazima mimi nikwambie. Mimi nafahamu sio ndugu yangu. Ndio. Mimi hapa nastahili lazima niondoke tena kwa wakati huu bila kupoteza muda. Sikiliza, sasa wewe na begili unaenda wapi? Hapo unapomchanganya sister. Ngoja sasa nikwambie. Kaza moyo, nisikilize. Yule ngoma nago sio anamjua.
Asa nisi mdiyo ngoma nagwa yule, hiyo ngoma nagwa namjua vizuri. Na ngoma nagwa namjua vizuri, na hivi ninavyokuambia wananchi wanamtafuta, popote yule anauliwa. Yale yote matukio yanaonekana anayafanya yeye na yafanya mimi. Wewe, mimi ndo muuaji, wewe. Ha? Kukuua, ndo unafanya wewe? Yale matukio yote nayafanya na kwa sababu. Yule mwanamke ambaye anaishi naye nagwa, sio namjua. Asa nisi mdiyo mimi yule. Yule mwanamke alishawahi kuwa mali yangu na mimi nishaishi naye. Ule mwanamke wa kinago? Eh. Wale wanao mrubuni sasa hivi ule mwanamke pia hata na mimi walinifanyia hivyo hivyo. Wi na ndo maana ngoma nagwa alipojitusu kuja kwangu kutaka ushauri nikaona yes. Hapa hapa na mimi nalipiza. Na sikufeli nimelipiza. Ningekuwa Beach Boy tayari mwanangu wao washakuteka hiyo ya pili hiyo mwanangu. Si hapa hivi. Ah, unacheza. Unachukulia poa. Na mimi nishakaa Beach. Machizi boy. Kali ndela dede. Yaani kuna muda ile machizi boy wote wanakaa na kuchora yeye, alafu jiti iko moja, alafu kuna upepo kama wote. Mimi naacha. Unacheza. Wewe si una tabia kule chukulia poa. Acha acha. Mzo mtu mzuri. Unacheza. Haya. Acha acha. Mzo mtu mzuri. Niambie mwanangu. Baridi askari bwana wewe mwanangu ujue. Sasa mwanangu mimi na jambo mwanangu unajua afuna kuasielewa unaona kama mapicha picha afu mapicha picha yenyewe ya kizungu afu unajua leo mimi mwenyewe mtoto wa Kiswahili sielewi ya. Unajua mimi mwanao naishi kiuni afu mwenyewe unajua kwamba hizi 26 afu zinaishi. Ndio maana naishi na watu wadogo mtano wa chalaza afu anachukulia poa anachukulia ubla za mimi sio ubla za mimi. Mwenyewe unajua mimi afya nayo mbaya amenia mwanangu. Sema kuna mazingira fulani ambayo yapo unajua kwa shemeji yako mimi unajua ananipa gausha fulani kwa stress. Pigo gani tena? Unajua mwanangu mimi muuni. Alafu naishi kwa hisia kama Bob Marley. Unajua mimi na lasta, mimi ni lasi. Unajua. Mimi unajua nikimwona mke wangu na kuna matatizo fulani madogo madogo na kwa ile baridi na take lease. Unajua anachukulia haya maisha. Lakini mwisho siku shemeji yako mimi analetea masahau. Alafu anapoleta madharau anaita madharau ya default. Nagwa matatu. Una majina 310 sijui Clean Temple Peleto. Majina yote yote majina 363. Mademu wewe wajui. Mademu wenzako wa mademu wa kileo hao wanataka kuletea michezo ya Kiyahudi. Ah so baby mabani uwe. Yaani hao wapenzi wanaopenda kubembelezwa wale kina mama waliozaliwa mwaka 50 miaka 25 nyuma. Yeah. Lakini hao mademu hao sasa hivi watu walikuwa nao sisi. Yeah. Ah napenda ubandidu. Yaani usimletee, yaani ukimletea mababa mwenzako anakuona boya. Hawapendi taarabu. Yaani mimi ndio maana unaponiona vi mwanangu, sina demo, sina mke, sina nini kwa sababu gani? Kwa afikiri mimi sio lijali. Kwa nadhani kumbadilikia vipi babu? Sio kwamba nikikwambia leo mbaya, labda umshindishe na njaa au umemkuta tu anaendelea na shughuli zake umekata umefunua. Huo boya. Sijui ushanielewa. Nakuelewa. Yaani yule pale cha kufanya sasa hivi, mbadilikie. Nyuma unajua mimi nishafanya sana matukio albamu. Mimi nishafanya matukio, mimi nishaua. Nishafanya matukio ya ajabu yani ambao hadi nimekimbia huko nilipotoka mpaka nimekuja kutulia huku. Sitaki lawama, sitaki kesi. Lakini mchumba anachokitakia kunitengenezea mimi na nitengenezea mimi lawama afu kwa yani maisha ambayo magumu, magumu askari. Afu tunajua sisi tunaishi kibadi mani kisela kiuni mwenyewe unajua kigwanta na. Ndio. Sitaki kuishi maisha hayo. Kifoa yani ninakuwa naishi kifoa au kama. Mletee Ukristo mbadilikie. Ushanielewa? Yaani ule pale sasa hivi ukirudi sasa sio kama zamani. Akuchukulie nago kama yule anajua da mume wangu huyo. Kuli sasa hivi sio. Umeelewa? Atafute yeye sababu nini? Umeelewa? Mbona imekuwa hivi? Atarudi kwenye mstari. Ule pale sasa unajua nakupea kilimoja. Sika kuzoea ukirudi na sijui my baby baby nini? Yeah. Zile hakuna. Yaani unarudi nyabe nyabe kabi nyao kimya kimya. Sura ya mbuzi. Unatoka zako huko kule? Yeah. Hapo sijichanja hapa midamu nini ile sasa kujichanja mwanangu si ulofa unajichanjaje babu ah kwani unajichanja kiboya kwamba ndo niliposema hivi ndo kwanza huku mpaka huko kote yani unakuwa unaacha mdomo wenye alama ya kuchilizisha damu tu afu ukifika ile pale ndo kama ile mixer hata kama unaweza kuongezea unaongezea afu kabinyao una maongezi mengi na yeye ukienda pale huyo cha umeingia zako ndani umejichukulia maji mwenyewe umeenda umekoga nilo umemaliza yani uongei naye. Siku nyingine tena hivyo hivyo. Jini kisirani, sio jini kisirani, sijui. Yani wewe unarudi wewe, yani mwenyewe unajua yes. Hapa mwanangu nimepima maji kwa miguu miwili na zama. Muda wote unaingia. Na yes, afu sio hiyo tu, yani unamletea habari hizo afu ongei na kitu chochote. Mfanyie hivyo mara hizi mara tatu. Afu yani au na zaidi.
alafu utaniambia. Sio unajua mwanangu amenipa bonge la technique. Hiyo technique hiyo juu la kimafia hilo watoto wa shamba shamba hawezi kuelewa hiyo. Ndio sasa mimi nataka nikupe mchoro. Au sio? Mimi pale mchoro wangu ambao nautengeneza. Yule simgusi. Sio unajua? Yaani kama simgusi simgusi hata kidogo. Yaani macho yangu nikirudi pale kabinyao, speed story, kabinyao sura mbuzi, sio unajua? Hii sura yangu yenyewe sura baba ni. Ndio sio kazi sasa mimi simshangaa na nilete hiyo. Au bongo wako unataka mwekezaji. Chacha, unacheza. Yaani hivyo ninapokuambia mimi wewe fanya. Sio. Utawala. Sikupinga. Afu utaniambia. Tikeli. Sio. Sasa basi hadi kukufikia hatua hii dhamira yangu imeshatimia, mimi sipasi kuendelea kukaa hapa. Nikiendelea hapa mawili, aidha nikamatwe nikaozee gerezani au nitakuja kuuawa kupitia kwa wananchi wenye hasira kali mkono. Sistahiki kukaa hapa mimi. We kayuyu, kayuyu, we kayuyu, we kayuyu. Yote naendelea. Kumbe Kayuyu ndo mtendaji. Alafu leo hii anakuja kumtaja Nagwa. Unasikia Nagwa usiki na chochote. Kule mzamiaye ndiye kumbe sie. Kumbe Kayuyu jambazi. Mbona shangaa jamaa huyu? Yupo tu. Atakana anawaza kumbe ana hesabu zake kichwani. Kayuyu. Jamani. Hakuna Nagwa naye kumbe mwanamke sio wake. Kachukua mkuu wa mwenzie. Kayuyu kabonjoa. Nagwa ni anabonjoa. Mapenzi. Kwa ngoma ni kabonjoa, bonjoa. Datunu. Upo. Haya, bora ndo kashaondoka. Huyo anayoyoma. Hata jua mwenye kwa na mwasa. Ndugu yangu, niambie bwana mkono. Dunia sio watu wanaishi tu. Kweli kabisa, maana siku hizi ni vifo. Maana tunaweza kusikia hata mwenyewe ukaja ukafa ghafla. Dunia ina mambo mengi sana. Unajua kila nikikaa nikimfikiria bwana Nagwa. Nagwa anateseka. Bwana nikwambia Nagwa sio mtu wa kusikitikia. Kwa sababu Nagwa bwana yule mtu bwana yule jambazi sana. Wewe leo unakuja kusema kitu kama hivyo wananchi watakupiga wewe. Nagwa yule muuaji. Anachinja watu ovyo. Mimi nikashanikaba yule mwanzo nitweroo yani kanikaba leo nikafika hapa nimefika kutoka ikarudi. Wewe unaongea mambo kama hayo Nagwa. Hayo atakupiga bwana wewe mkono bwana. Nagwa ausiki na tukio lolote linaendelea. Nagwa sio muuaji. Eh? Au wewe rafiki yako Nagwa ndio atakumtetea atoke? Hapana. Unajua sisi familia tunapenda kuropoka. Unajua ukifanya sana shahidi sana, serikali wanadeni na wewe. Ni muuaji namjua. Nagwa kabla mlekewa tu kesi. Muuaji Kayuyu. Na mimi Kayuyu kaniambia mwenyewe kwa kinywa chake. Tumekaa watu wawili mimi na yeye. Face to face. Au wewe Nagwa kakutuma jela? Hapana. Kayuyu ndo muuaji. Sasa Kayuyu kama muuaji, kwa nini Nagwa ndo alikuwa anakuja mipanga nyumbani? Mimi nishakushuhudia mimi mwenyewe ujue. Alafu mbona mwanamke yule mwanamke anashina Nagwa? Kayuyu kashashi naye. Hivyo ninavyosemekana mimi kama natambua kidogo. Nishakwambia kama mkasaubi. Kama yule mwanamke kweli alikuwa jamaa yule alimuoa yule. Umeona bwana? Sasa yule Kayuyu alichokifanya yeye yani kataka kulipiza. Kwa hiyo Nagwa alipokuwa bwege akili yana akaenda kuomba ushauri kwa Kayuyu. Kayuyu ndo akatumia opportunity ile ile ushauri. Kayuyu anaua anaonekana Nagwa. Sasa huyu wivu wa mapenzi huo. Mapenzi. Na lakini Nagwa akuaga na nia mbaya. Alienda kwa bwana yeye, mimi mke wangu kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kayuyu akona yes, point ndio hii. Na hivi nakwambia Kayuyu mwenyewe hayupo. Kali kwa kimbia. Haya. Kasha kodi boxa zamani. Walikuwa wanaua wote. Yule mtaka ndo kakimbia yule kakamatwa. Hapana, Nagwa usiki. Na mimi kila nikimwangalia Nagwa namuonea huru mlole mwili wake. Tena puuluka jela yule. Na jela yule. Kule jela kutoka na watu zaidi ya yeye. Sijataolewa yule. Ngombe kitu. Ila naomba haya maswala.
yawe siri yako. Sitakumwambia mtu mwingine yote. Nitamwambia jirani yangu tu basi. Ni swali wewe langu mimi wewe lako. Nitamwambia na mwenzangu. Sasa. Kama nilivyokuambia. Nagwa kesi sio yake. Haya bwana. Una mtu kujifanya mitatu mimi nini kume mtu wenyewe mrombo tu anakuja kufanya matukio mtu mwingine huo ndo. Upumbavu. Kumbe hata mimi nenda nitampiga yule Nagwa hiyo.